Mume wangu. Na mke wangu. Kumbe jirani ameongeza gari la pili. Ndio kaongeza. Kwani kuna tatizo? Vipi wewe unajisikiaje? Mwanamume mwenzio kaongeza gari la pili. Ilhali wewe unakalaka gari kako ka zamani. Tena kabofu, kamechoka. Unajisikiaje mume wangu? Na hauna dalili ya kuongeza. Mke wangu, maisha sio mashindano. Hatushindani, kila mtu anafanya kwa wakati wake na kwa nafasi yake pia. Hata kama mume wangu, wewe umezidi. Yaani umekaa tu atikichana na masuala ya gari. Nasikia juzi tu hapa kaongeza nyumba ya pili. Lakini wewe upo upo tu. Nikikuuliza, maisha sio mashindano. Eh, hey, mke wangu, calm down. Kama nilivyokuambia, maisha sio mashindano mke wangu. Tulidhike na hali yetu tulionayo. Kwani shida nini jamani? Unanikela na hiyo kauli yako eti maisha sio mashindano. Mwanaume anatakiwa upambane. Pigana kwa hali na mali usizidiwe na mwanaume mwenzio. Mumangu unakuaje? Mimi sielewi unafeli wapi. Inatakiwa jirani. Akiongeza gari la pili unaongeza gari la tatu. Akiongeza nyumba ya pili unaongeza nyumba ya tatu. Haya ndio maisha mume wangu. Sio unakuepo kuepo tu. Basi sawa mke wangu, tusigombane kwa sababu vitu vidogo vidogo kama hivyo. Nitajitahidi, nitafanya kama ulivyoniambia. Nitahakikisha kwamba na mimi naendana na kasi ya wenzangu wanaoenda nayo. Nimeshakuelewa sana mke wangu, tusigombane basi eti. Safi sana mume wangu, umenifurahisha sana. Tena sana, na huo ndio wanaume sasa. Mwanaume lazima awe na wivu wa maendeleo. Na kuahidi mke wangu, safari hii hata nishinda kwa chochote kabisa, nitapambana naye bega kwa bega. Yaani nisemeje tu sio, lakini na kuahidi nitapambana naye kwa hali na mali. Na kwa chokochoko tuna taarifa za chini chini ninavyosikia. Wanasema wiki ijayo anataka awe mke wa pili. Sasa mimi nitamuonyesha. Kabla hajafikisha mke wa pili, mimi atanikuta na mke wa tatu. Nitamuonyesha naye zamu yake hii. Hata nishinda tena mke wangu huyu jirani. Mume wangu kipenzi, unamaanisha nini kusema hivyo? Namaanisha hicho hicho ulichokifikiria mke wangu. Maisha si mashindano. Lazima jirani akiongeza kitu na unaongeza kitu kama ulivyonishauri tu. Au umenielewa vibaya mke wangu? Si ndio hivyo maisha mashindano mke wangu? Kumbuka kauli yako lakini mume wangu. Kauli ipi hiyo mke wangu kwani? Mume wangu, maisha sio mashindano. Maisha ni mashindano mke wangu kama ulivyosema. Lazima nishindane nikiwa kama mwanaume. Unataka mimi nibaki nyuma siku zote? Maisha ni mashindano, nataka nishindane nao mpaka wanitambue mimi ni nani. Mume wangu, usichukulie si lazima neno yangu. Mimi nimekupenda hivyo hivyo na kagali kako kabovu. Nakupenda sana kipenzi changu. Nakuomba sana mume wangu, usiongeze mwanamke mwingine eti.